Ogoro sat penye limalizwa. Mnakuja na matinga kubaka Mungu kanimwaka. Muto haina maji. Twende pale uone ile maji inateremka pale. Na sosi ni kuisha. Na sosi. Hata nini ya Laikipia iko pale. Haya, sasa miti imekatwa. Sisi tutaelekea wapi? Sasa tutafuta president ama tutafuta PC? President amepeana order kila mtu apande miti. Mina miti na miti haiko ni kwa tu inakatwa. Amekata na shida huko. Kibaki alitupatia shata na wakati alitupatia hii miti ilikuwako na mijengo imejengwa hapa na lelo naye pia huyu amekuja Kibeti hata yeye anaendelea na mijengo hatujasikia miti ikikatwa hakuna kutekata miti ingine hata hii imeaguka isiguswe isiguswe baka tupate ripoti kamili mimi sitaki mauaji hapa tabadhali hii university hata kama ingekuwa Mombasa kwetu ni the same wamejenga tu university kwa adhi yetu na hatupati kazi hata kidogo kwa hivyo kama community hapa tutaendelea tu kuuliza na tunaomba hata VC tumemuomba at least atuandikie vijana hata kama ni 5% 10% ndio hata sisi tuone tunatumikiwa na university. The procedure for harvesting the trees was done procedurally and we are given permission by the Kenya Forest Services. These are non-indigenous trees. We are not supposed to cut any indigenous trees. This is not allowed by law. So we are only removing the trees that are mature, that are hazardous, and that requires to be removed so that we can plant new trees.